Odinga is not your lead. Raila Amolo Odinga si sawa kwa umri, si sawa na wewe katika tajriba ya kisiasa, katika Kenya, katika Afrika na katika kiulimwengu. Lazima umheshimu mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kama Uhuru Muigai Kenyatta mwenyewe alijua yeye ni rais wa taifa la Kenya, lakini akajua mheshimiwa Raila ni baba, ndipo akasema lazima waungane. Lazima ufanye heshima. Heshima ni kitu bure. Na kama una heshima, rudi mashinani kule Marakwet, uende ufunzo na wavyele mambo ya heshima. Lakini sio kuwa kila wakati mukikaa mnaanza kumtolea Raila Odinga matusi na mnaanza kumwambia Raila Odinga matusi. Hapa kuna corruption zilipatikana kwa watu kadha. Hapa kwetu Pwani, Profesa Mohamed Swazuri alikuja akaambiwa lazima ajibu maswali kwa sababu ya ufisadi katika mambo ya ardhi. Hakuna jamii ya Wadigo wala jamii wa Mijikenda wala jamii ya Wapwani ambao walitoka na wakasema ya kwamba sisi Wapwani tunaonewa. Tuna huyu mkubwa wa Kenya Railways, Athnas Maina, yeye pia aliyekuwa katika sakata fulani kuhusiana na mambo ya compensation, mambo ya SGR. Hatukuona jamii ya Wakikuyu wakisema ya kwamba Athnas anaonewa, ama watu wasimame waseme ya kwamba huyu jamii yetu inaonewa. Kidero Evans ambaye alikuwa katika chama changu cha Chungwa, yeye pia alikuwa katika sakata fulani, na kesi inaendelea na uchunguzi uliendelea. Tuko na viongozi wengi. Kiunjuri saizi ameenda kuulizwa maswali katika zile taasisi ambazo zinahusika. Wamalwa Eugene ameenda kuulizwa maswali katika zile taasisi zinazohusika. Mbona hatujaona jamii zao, jamii ya Mulembe ikitoka na iseme sisi tunaonewa, sisi tumefanyiwa nini? Juzi Rashid Achesa ameachishwa kazi, hatujasikia fujo. Lakini kushika tu na kutaja kashifa ya mabawa, tunaanza watu wanatetemeka, mapepe yameanza. Waswahili wanasema asijua maana ambiwi maana.